Oh, umefika wapi? Hapo juu. Ah, teremka, teremka kidogo. Eh. Hiyo hiyo billboard. Sawa. Niko kwa hiyo plot unaona ijajengo sana. Ah, acha umefika. Kuja, kuja tu kwa hii room yenye iko hapo open. Ah, sawa. Yeah. Ah. Kumbe hata uko tu nini? Habari. Ah, ni mimi ndio nilikuwa nakuongelesha. Niko naja na kaploti. Na haka naona ulikuwa umekaanzia. Ah, haka nilikuwa najenga 1997. Nikakosa pesa ya kuendelea. Mimi nimechoka hata na Nairobi. Nataka kwenda Ushago. Sema bei. Ndio nilikuwa nataka ukani pesa tu kidogo, milioni 7. Hii hata ni biashara rahisi sana. Wacha nichukue hiyo. Hello. Ah, nishapata mmoja client. Sawa, acha nakupigia. Sawa. Yes, sasa umeona ka plot hii. Kako sawa. Nilikuwa nime sasa hapa hata ni kuweka tu nini? Foundation unaona imejengwa. Umeanzia. Hizi hiyo bei mas. Kwa hapana. Hiyo bei iko sawa. Ana, wewe leta pesa. Unajua wewe. Sasa kuna taito hii. Taito hiko. Hata nipige simu ileto saje. Unaweza piga tu ndio. Na suendeange pesa. Fanya, fanya. Kwani wewe ni mtu? Piga, piga. Unajua huwezi kununua kitu na hiyo. Piga simu. Ileto. Hello. Imeingia deal. Imeivana. Hata nashindwa kuongea. Milioni 7. Title, kuja na pesa? Nimekuja title. Na si wewe unataka title kwa nini tena? Title kwa nini? Nini mbaya na wewe? Ipro sinia. Ni unakuwa mafoni mbali rope. Ngoja nikuletee title.